karibu sana Joy Mazeya. Asante sana Mazeya. Nikufiti kabisa. Tuambie Mazeya, yani what's been going on, yani tangu back in the diesel, what's been going on? Kitambo hicho. Nililose. Okay, nilipotea. Unajua then nilifanya juala. Yes. Alafu nikaendelea the same concept, the same ngoma nikiandika next, follow up ni the same. Yes. Nikaona hii kitu inakuwa monotonous. Kusamacha ni take break. Yes. Fanya biashara hapa na pale. Sasa ndio muziki wa shamtu. That's right. Hey, iko tu yani there is something unasikia tu ni kama unafanya. Ba, hakuna muzisha anasema ati ameretire. Who plays retire music? Jay-Z sio ameretire mara tatu. Hanga hapo. Bado yuko. Sasa ikakaa nikafungua studio. Ni kutoka Pevu production. Okay. Kutoka zile kutoka kwa Koka Pevu. Yes. Oh, nice. Sasa hapo niko na studio. Nikasema acha nirudi. Sasa Na sasa umesema umekata kuchochwa. Nimekata kuchochwa. But before that, yani during your time, yani when because now at least you have the advantage, yani umekuwa umeona music ime evolve Kenya. What is your thinking about muziki saizi as it is huko Kenya? Yani unafilaje ukiona watu wasanii wanaputa out na nini conversation zinaendelea? Tumetoka fa. Yes. Kitambo tulikuwa kushoot ma video na ma camcorders juma nini. Sasa hii ime grow. Siji red, siji black magic siku hizi. Siku hizi manze, ni movie. Vitu zime grow, iko fit kabisa. Yes. Na kwa wasanii, bidii ya wasanii. Ya nino? Bidii ya wasanii. Noma. Yeah. Watu wana put in work. Vile nafaa yani. Yeah. Ndio mimi nikaona siacho nyuma. Exactly. Ungesema uingia pale ndani. Acha nirudi tu. So tuambie about kukataa kuchochwa yani. Kukataa kuchochwa basically ni ama politician manze. Watumia ma youth vibaya. Kila saa mapanga sijui nini. Sasa hii ni ngoma yenyewe tukatae. Tusikubali. Ndio tukule do zao. Ndio kirusha kadu, why not? Hiyo nayo ni sawa. Lakini ukiona agenda ya mtu ni kuana nini? Yes. Ai, chorea. Unachorea hiyo stuff. Tiazi. Yeah. Do you think that because kila politician sasa yakikama wanasema mambo ya oh vijana, oh youth, oh, do you think really ni representation ama ni kuchochwa vile unasema? Tuseme tu kweli. Hii ni kuchochwa tu. Tuko kwa plan zao. Yes. Na sisi ma youth pekee. Si wote tunachochwa tu. Tunadanga ma promises kibao. Hatuoni matokeo. Same old tu. Tunasikia. Sasa kuchochwa ni basically tu hiyo. So pesa naye tukule. Tukule pesa. Lakini after that tutaona. Kani kuvote? Yeah, use your medulla o mangero. Kabisa. Silangata. Blangata. Blangata. So after hii, unapanga vipi yani in terms of music? Now can we say, umerudi kabisa. Of course, vile nilikuwa nimesema early on, 3 more Fridays, this year is over. 22, unapanga vipi sasa? Mazee uta, sijui uta utaonekia kabed pali. Tashinda huku. Tukueke tu room hapa. Usiju. Mziki ni kibao. Problem kwa msani kuna studio, access ni easy. Yes. Sasa na mentor, mama Yanki. Okay. Hata kabla unasamba kuritaya, ujolama tuwache Stefans. Yes. Kwa napenda sana vile unasaidia watu wa genge tu. Asante sana. Big up. Yeah, thank you. Unafanya kazi fiti sana. Yeah. Sasa, as before, of course, tusikize the song as well. Vile umesema hiyo, najua nitaulizwa. Vile umesema tu hivyo una mentor, watu watajaa kwa DM yangu sasa. So tuone nini watamenta naye. So kutoka Pevu iko wapi, wasa wanaweza kurecharge, yani ndio at least kama wanataka kurecord mangoma nini kuproduce kutoka Pevu iko sauti. Okay. Unaweza nipata kutoka Pevu 17 Instagram. Okay. Hapo unaweza DM tubonge. Okay. Ama kwa email kutoka Pevu production @gmail.com. Unaweza kupata hapo kutoka Pevu production @gmail.com. Kutoka Pevu 17 is the handle. Oh, alafu kwanza acha nikuweke kwa kanini kadogo. Niko na biashara nauza maziwa. Yeah. Congrats kwa Kaka Junior. Asante very much. Tunafanya kazi. Sasa unaweza nipigia kwa simu. Na deliver pia. Yes. So you're gonna page yake pia. Ina page bado. Haina bado. So wako contact we personal, we handle zako personal ni gani? Zangu ni Joel Kenya. Okay. YouTube.
By the way, ngoma inaenda perform in a debut in a premiere 12 zai. Okay, okay. Midnight. Midnight. Okay, so isha tokelezea. I think isha tokelezea. Yes, yes. All right. Sasa utaiona hapo. Joel Kenya. Yes. Hiyo ni Facebook. Ah, hiyo ni YouTube. Okay. Facebook the same, Joel Kenya. Twitter, Joel Kenya. Joel Kenya zote. Zote. Joel Kenya. So ukitaka muziki ama ukitaka maziwa, ama ukitaka kuproduciwa ngoma kabisa. Yes. Check up kutoka Pevu 17, kutoka Pevu Production at gmail.com. Yeah. Yes, sir. And Joel Kenya on all the platforms. Before. Make sure you go and check out the video. Of course, he's gonna perform the song hapa, lakini check out the video. Imesha drop. Drop up midnight. Kabisa. So iko ready hapa hivyo. Yeah. So drop the video. Ha, to see church, wait! To see, alafu hii ngoma nimefanya na boy wangu, hata namuita. Yes. Aitwa Alvo. Eh, ako wapi? Yeah, iko pale. Alvo, vocalize. Kwa introduce pia. Yeah. Alafu pia niko na boy wangu pale, pia na mentor pia. Ya kamini. Yeah, man. So, jina ni Dopey, D-O-W-P-Y. You say... Dopey. Yeah, representing then. Rapper. Abo sa ulipatana aje, of course, in terms of now doing the song and the music pamoja na Joel. Also tumejoana na Joel for a while. Imekuwa kama some 4 years, 3. Kwa nilipata actually kwa movie shop. Ah, okay. So tukajuana kaniambia kuna stew nini. Yeah. Nika pull up. Yeah. So mangoma zikafanyika. Projects ni mingi sana. Sana. Abo sa. We are excited. Yeah man, Rastaman colors and ting. Yeah man, in a ding dong. Yeah, you shake your body when we sing song. Speedometer, boom up. Taliban, Kuziban. Amini MD dance al Messiah. Hey. Jina ni Taliban, Kuziban, di dance al Messiah. I like that. Taliban, Kuziban. Most importantly, you must ban. Eyo. This one is ban to Almasi, ban to boy. Doing Afro pop music. From kutoka P4 production. Yeah. Minapofanya chochote na kuwa na jiaminia. Mana kupenda mini kimoda sipendia silimia. Kija kifala basi tabidi umenyonya mkia. Ala. Mana kupenda kuna upendeza moyo. Siku kukija kuna ufunja moyo. Mana kupenda kuna upendeza moyo. Siku kukija kuna ufunja moyo. Unakuwa hawezi penda. Miaka nenda kuja. Unawakata madada, unawakamata. Wakisha kupa, unawabadilisha. Ala. Mapenzi ya Romeo. Siku hizi toya ona tu kwa kio. Aya. Mapenzi ya Romeo. Pulo. Hey, yeah. Apo sawa. So, inaka, we have a full list of artists that we can pick from coming some part of this year and also next year in full throttle. We are looking forward to hizo muziki zote. Yes, list iko poa, si ndio? Hapo sawa. All right, so tunataka kusikia nimekata kuchochwa Joel hapa hivi. Yeah. Kabla utoke nimesahau, iko na present yako. Ala. Ninachukua hapo. Iko na present, nakwambia. All artists who come to the show, please take note, eh? Usije tu hapa ho. Ho. Sasa nimekuleta hiyo. Yeah. Nionyesha kwa kamera huko. Katika kamera ha. Inaitwa Willis. Yeah, hii nae iko sawa. Hii Willis amekataa kuchochwa. It is normally very rare mtu akuja na size na apate size yangu. I am very happy. Willis amekataa kuchochwa. Shika hivi. Katika kuona. Katika party. Eh, nimekataa kuchochwa. Eh, sitachochwa. Hakuna kuchochwa hapo. Pesa tutakuru. Lakini gaye bere. Wazi. Asante sana.